Everyone, welcome to my channel. This is Dorcas Chero. Leo tunawaandalia Mursik, Kalenjin Mursik ama Mala. This is my mom. This is a so short made of a balm tree. This is calabash sauteed. So we are going to show you the process from the beginning. That's cleaning the calabash. Acha mama wetu sasa atuonyeshe. So these are the leaves which are used to clean. That's the cleaning process. Leaves ndo zilikuwa zinatumika kuosha. Naona ameongeza, ameweka ya kwanza, akaweka ya pili. And sijui sasa kama ataendelea, let's see. That's a hiyo ni kifuniko ya kufunika hiyo calabash. It's made of a skin. Actually the cow's skin. She's now rinsing. Almost in a potter. Hapo imekuwa safi. Anaenda kuianika sasa. I hope you can see. Anaanika for an hour ikauke ndo aende kutengeneza ndo twende sasa the next step. Ingia kwa nyumba. Our calabash is dry and clean. Tunaenda sasa to the next stage. This is the stage yenye tunatengeneza makaa. This is a kind of tree which were normally used. It was used specifically for mursik. That's the process anatengeneza makaa. Ana make sure makaa imeshika vizuri, that calabash vizuri to be black. It was a long process. This is the same balm tree, but kulikuwa na ingine. So they are different. Kuna ya kuosha na kuna ya kutengeneza makaa. Anatengeneza sasa na iosha. That ini kifuniko. Sana make sure hiyo makaa iko kwa hiyo kifuniko. And that's all about the process ya kumake makaa. This hii unaiachilia, because ulikuwa umetumia moto, unaiachilia for 30 minutes for the calabash to cool.
Sasa hapo, anatoa makaa sasa yenye imekuwa kwa that calabash. Excess. Iyo sasa. So this is the makaa we are talking about. Tunaiacha sasa ikuli. Hii ni maziwa fresh. Walikuwa natumia calabash kuweka maziwa fresh. Hii maziwa inafaa kuwa baridi na utengeneze maindo, itengeneze mala mzuri. Sasa tunampea sasa mama. Nyesha. So, akisha weka sasa, anafunika na anatwekea a certain place to stay for 3 days to itoe. So, tunangoja for 3 days, ilisha ndo tuutoe mala wetu. Kuna mala sasa yenye ilikuwa tayari, tunaweza tumia hiyo kuwaonyesha the venye mala inakuaga. Hapo anaenda kukoroga sasa venye ilikuwa imeshikika, so anakoroga ikuwe nzuri. Hapo una test. This is up. Hii sasa iko hivyo sasa. Chivambe.